Mimi nauliza wangapi wanakaribisha party leader wa usawa kwa wote aliyekuwa gavana wa Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria. Wangapi wanakaribisha Mheshimiwa kiongozi walio wachache katika mbuga la kitaifa Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. Asante. Naomba munikaribishie chairman Maina Jenga. Sasa kwa heshima nikaribishe mheshimiwa. Asante chairman. Mheshimiwa George Aladwa aendelee na ratiba. Nairobi oyo! Nairobi oyo! Wangapi wametoka? Haya haya DJ DJ. Kwa sababu ya wakati na baba amefika, wangapi wanakaribisha Raila Amolo Odinga? Asante sana Nairobi. Kwa haraka sana nitaanza program yetu. Naomba tuwe na utulivu hapa kwa sababu ya wakati. Wakati huu kwa niaba majority leader wa Nairobi County Assembly, Mheshimiwa Emotok, nakupa dakika moja. Mheshimiwa Emotok Peter, kwa niaba ya Nairobi County Assembly useme kitu. Haya kamkuyo! Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba! Muko tayari? Tuingie town tusiingie. Tuingie tusiingie. Sema fire! Tuko tayari. Haya! Leo ni leo. Asema kesho ni. Tunaingia tuingii. Tunaenda tunaimbi. Haya! Acha nikaribishe whip wangu wa ghetto, njoo karibu. Waheshimiwa wote wa bunge wa county wa Nairobi, wasimame tu palipo hako. Wasimame tu hapo hapo. Wasimame tu hapo hapo. Mheshimiwa Stazo yuko pale. Mheshimiwa Matach, Mheshimiwa Jera, Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa Naomi, Lugonzo, Helen. Aya, na hapo kuna whip wetu, Mheshimiwa Ogeto, Mheshimiwa Rafuoko Dalo, Mheshimiwa Stazo, wote wako hapa. Sisi tunaongoza signal. Nimeinua. Tunaingia wiki. Asanteni sana. Dakika moja moja DJ Goja, DJ Goja, DJ tafadhali, hatuna wakati. Dakika moja moja, Mheshimiwa Rero, Mheshimiwa Rero kwa haraka. Mheshimiwa Rero Kibra, 1 minute. Nairobi hey! Wacha nione mkono ya baba juu juu juu. Haya, tunasema hivi. Lazima tujue kwa nini leo kuja hapa. Hii kiwanja ni kiwanja ya kufanyia rally ya saba saba. Na hii rally ndio inaleta demokrasia hapa Kenya. Na tunasema wananchi wa Kenya, hii ya leo sio rally ya Azimio, lakini ni rally wa Kenya wote. Kwa sababu tumechoka. Semeni tumechoka. Tumechoka. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa Mark Mwanje, Embakasi West.